vimbo inalamba, vimbo inalamba kila roho, inalamba kila pepo, inalamba kila pepo, inalamba kila pepo, vimbo inalamba, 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 kwa jina la Yesu, vimbo inalamba, vimbo inalamba, vimbo inalamba, vimbo inalamba, inalamba kila mapepo, inalamba kila mashetani, inalamba kila maroho, inalamba mashetani, kwa tumbo, kwa tumbo, kwa tumbo naweka moto, kwa tumbo hiyo naweka moto, kwa hiyo tumbo naweka moto, moto kwa hiyo tumbo, moto kwa hiyo tumbo, moto kwa hiyo tumbo, moto kwa hiyo tumbo, naweka moto hapo, we mapepo, majini, majini, come out, come out majini, majini, come out, come out majini, come out, come out, come out. Mtazamaji, wacha nipanye peacefully. Waje nifanye peacefully pole pole kwa sababu Asha si anafunga pole pole. Sasa hakuna kusunguka. Namfanyia kitu inaitwa operation. Operation ni mtu asikiangi, just watch. Utaona akifanya mikono hivi na miguu. Just watch. Toka nifanye operation, toka. Msifunge. Baba kwa jina la Yesu, nafanya operation sasa. Operation, wewe tumbo na kufanya operation. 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 Naweka machungu kwa mikono. Kwa mikono. Kwa mikono tu. Operation. Pole pole tu. Same operation. Operation yetu. Aya mugu, mugu, mugu. Atatingisha tu miguu pole pole. Ni operation ninafanya. Operation yetu. Operation. Operation. Pole pole. Alafu nampindua. Nampindua hapa na tumbo. Nampindua kwa tumbo. Lala na tumbo. Na kupindua tena na mgongo. Na kulalisha tena na tumbo pande hii ingine. Alafu. Free. Free.